Another floating in it. Oh, that's good. Jumbo, yeah. Okay. Can you come here? Yes. Tafadhali, nataka watu kama tano peke yake waende na waziri. Wengine wabaki. Watu kama tano peke yake wanatembea na waziri. Hata wapanda miti. Unasikia? Nataka kuona waziri akipanda miti. Usipate waziri. Mpeni miti waende na waziri. Get aside. Hii sehemu ni ya mheshimiwa leo. Nimeshapanda already. I have planted several. This is my corner. Planting, I want to plant at least 100 trees. Yeah. This one. Mazingira. Sisi katika idara ya usalama wa taifa tumejumuisha sasa mambo ya mabadiliko ya hali ya anga na kiangazi pamoja na mafuriko kama tisho kuu katika usalama wa taifa letu la Kenya. Nimesema katika mwezi mmoja umepita tumepoteza zaidi ya watu 257 ambao wamekufa kwa sababu ya maji. Hiyo ni tisho kubwa sana katika usalama wetu. Hata wale magaidi tunapigana nao hawajaua watu wengi hivyo katika miaka ambayo imetangulia hapa. We have now, even if you put together all the people of our country who have been killed by terrorists in the last 10 years, there are less than 300 in total, including all the terror attacks. Yet these floods in 1 month have taken away 257 people of our brothers and sisters. Therefore, we consider climate change and its devastating effects of floods and droughts as a serious national security threat, and that is why we stand in solidarity in a whole of government, whole of nation, whole of society approach to say we must reclaim our environment and we must grow enough trees to make sure that our country has ecological stability. Vile vile, katika sehemu nyingi kuna watu wamejenga katika mito. Mumeona pale Nairobi, tumepoteza watu wengi ambao walikuwa wamejenga katika ile mito kule Nairobi na sehemu zingine. Safari hii tumesema lazima wahame. Lazima watoke katika sehemu zilizotongewa mito kulingana na sheria za nchi yetu ambayo inasema ya kwamba uwezi kujenga ama kufanya maendeleo yoyote ama kulima mita 30 kando ya mto. But many of us in this country have disregarded our planning laws. We have encroached on riparian reserves, and the floods today are becoming more vicious and more dangerous because of our inability to protect our riparian corridors. This time round, the government has ordered all those people who have constructed houses, businesses, or those who are farming in the riparian corridors to vacate that corridor
And if they don't, we will remove them by force. Tumeanza kule Nairobi, tumetoa watu 181,000 people who had constructed on the banks of the Nairobi rivers, that is the Nairobi River, Mathare River, and Ngong River. And we have similarly situated people, we have other places across the country where people have built on the riverine, where people have built on the riparian corridor. They must move. Lazima watoke na si tafadhali. Kwa sababu ni kwa kwanza kabisa ni kwa usalama wao. Na pili ni kwa sababu ya usalama wetu sisi zote kama taifa, kwa sababu janga kama hili ni tisho kwa usalama wa taifa letu. Kwa hivyo mimi nashukuru wale tulitoa ilani tukasema wahame. Familia nyingi wamehama kwa hiari na tunashukuru, kwa sababu hiyo ndio inatakikana, mwananchi kutii sheria bila kulazimishwa. Lakini wale bado wanaregarega wakifikiria ati hii mvua ikipungua serikali italegeza kamba, waambiwe wanapoteza muda wao. Tutawaondoa, and we are going around the entire country reclaiming all the riparian corridors. Tunaenda na futikamba tukipima pima 30 meters. Kama kuna mtu analima hapo, aanze kukunja virago. Asipotoka, tutamuondoa kwa lazima. Sijui kama tunaelewana. Mungetaka tuendelee na kazi hiyo? Tuokoe nchi yetu, isiwe ni nchi ya viangazi na mafuriko. So kwa hivyo, mimi nashukuru wale wananchi wote ambao wametii amri hiyo ya serikali, vile vile. Nataka nishukuru maafisa wa usalama, mmefanya kazi nzuri sana. Nimeona kazi nzuri ambayo maafisa wetu wa ngao, maafisa wetu wa polisi ambao wamefanya kusaidiana na wananchi wakati huu mgumu. Na wale ambao wamepoteza makao yao kwa sababu ya mvua hii, serikali itatoa chakula cha kutosha na mahitaji mengine mpaka wakati watarejea makwao. Na tukiendelea hivi nafikiri tutakuwa na wakati mzuri. Kama mnavyojua, kuanzia mwaka huu siku hii